إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika hii aya moja ya suratu An-Nahl abainisha na kuweka dhamana ya yule ambaye atakamaisha mazuri katika uhai wake wa dunia na kesho akhira, kuwa lazima hili sharti alitimize ili Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie maisha mazuri hapa ulimwenguni na kesho akhira. Ibadallah, wengi katika watu, bali tuweza kusema watu wote, watafuta saada, lakini njia ya kuitafuta saada na kufaulu katika huu ulimwengu na kesho akhira wakafuata isiyokuwa njia aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana wengi katika wale wanaoitafuta saada hawawezi kuipata, kwa sababu njia wanaoitumia sio aliyowawekea yule aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala. Man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote atakayefanya mema akatekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo aliyoyakataza Allah subhanahu wa ta'ala, min dhakarin au untha, awe ni mume au ni mke, wa huwa mu'minun, kwa sharti ni mu'min. Dhamana Allah subhanahu wa ta'ala aitoa na kusema, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, huyu tutamhuisha na kumpa maisha mazuri katika huu ulimwengu. Maisha mazuri katika ulimwengu si shahada kubwa uliyobeba ya wadhifa wako unaofanya, wala sio kuwa na mali nyingi katika huu ulimwengu, wala si chochote katika kile wanachofikiria wengi katika watu katika mambo ya kidunia. Maisha mazuri na uhai wa kheri ni wa yule ambaye atajidhibiti na maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala: man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Na bado kesho akhira kuna malipo makubwa aliyowaekea Allah subhanahu wa ta'ala ya kuingia katika pepo ya Allah. Al-a'malu salihah, ibadallah, ndiyo sababu ya kujishindia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala,
ndio uingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-a'malu salihah ndio tamanio la kila anayeondoka katika huu ulimwengu aliyefanya upungufu katika hilo. Hatta idha jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt. Atamani yule aliyepoteza umri wake katika huu ulimwengu, lau kama atapewa muda mchache anapofikiwa na mauti, sio afanye chochote kile, la'alli a'malu salihan, anachokitamani ni kufanya amali njema. Wakati mimi na wewe tuko katika uhai wetu na siha zetu, tusiuchezee wakati wetu. Ikawa wanapofikiwa na mauti watu hawa watamani lau kama watapewa muda wa kufanya amali njema. Bali si hapo tu, al-a'malu saliha ndiyo tamanio la wakosefu kesho siku ya kiyama katika uwanja wa hisab. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Lau kama ungeliwaona wakosefu siku hiyo wameinamisha vichwa vyao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, huku wasema rabbana absarna wa sami'na, e mola wetu, tumeona yale uliyoyataja mitume wa Allah, kumbe ni kweli na tumesikia. Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Watatamani lau kama wataregeshwa katika huu ulimwengu ili wafanye amali njema. Al-a'malu saliha ndiyo tamanio, wal-iyadhu billah, watu wa motoni. Walladhina kafaru lahum naru jahannam la yuqda alayhim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min adhabiha kadhalika najzi kulla kafur wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. الله سبحانه وتعالى أيناس عذب كالي وتكيك ونايا والعياذ بالله وتو متون إتكب وزدي عذاب يمتون وتكو كبي وكلال ربنا أخرجنا نعمل صالحا. Wataomba watolewe kutoka katika moto wa jahannam, warejeshwe ulimwenguni. Sababu na'mal salihan, atamani arudi kufanya amali njema. Ibadallah, ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala tayari ashawaonya waja wake, isije ukawa katika wale ambao itakuwa ni ukumbusho kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. أقول ما تسمعون وأستغفر الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، الأعمال الصالحة كما tulivyoeleza na uzito muhimu wa amali njema. Lakini yatakikana tufahamu, na ni juu ya kila muislamu kufahamu kuwa ili amali iwe itazingatiwa kuwa ni amali njema katika dini yetu, ni wajib ikusanye masharti mawili muhimu ya lazima. Moja katika masharti haya mawili kikosekana, ibada unaoifanya na amali unaoifanya haitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dini yetu hakutizamwi ule uzito wa ile amali na tabu uliyoipata katika kuifanya. Allah subhanahu wa ta'ala sema الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. كو هكو انغليو وينكي وعمل
hakuangalii ile tabu unaoipata. Kinachoangaliwa ni kuwa ile amali ni katika amali nzuri inayopendeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala au la. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, faman kana yarju liqaa rabbih faliya'mal 'amalan saliha wa la yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Sharti la kwanza ni kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala amali unaoifanya, uifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlasan lillah. Amali waifanya hutaki chochote isipokuwa radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, wafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala si kwa ajili ya yote katika viumbe. Qulillaha a'budu mukhlishan lahu dini. Mtume sallallahu alayhi wasallam aamrishwa atangaze kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayemwabudu na kumtakasia amali zake zote. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlishina lahu dini. Kwa ikhlas ni sharti adhimu la amali yako, ndugu yangu Muislamu, kukubaliwa. Sharti hili likikosekana, amali yako haikubaliwi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aghna ash-shuraka 'ani ash-shirk. Yoyote atakayefanya amali amemshirikisha pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, yoyote, Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na amali kama hiyo, atamregeshea mwenyewe, aende kwa yule aliyemshirikisha, aone kama atamlipa katika amali aliyoifanya. Kwa hili sharti ni wajib katika kila amali unaoifanya Muislamu. Wa shartu thani almutabaa, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu jalla fi ulah, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. فاتبعوني يحببكم الله. كو عمل نوفاني واجب امفوات متو محمد صلى الله عليه وسلم. جي نيفو علي ويفاني متو صلى الله عليه وسلم عباده او لا. نهابا باتزاموا حتى وكون اخلاص. Kuna baadhi ya watu sema maadamu nia yake ni nzuri Allah atamlipa kwa nia yake. La, nia nzuri peke yake haitoshelezi. Yaqulu Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu arda, kam min muridin lil khair lan yusibahu. Ni wangapi katika wale wanaoitaka khairi hawawezi kuipata ile khairi? Nia zao ni nzuri, lakini njia wanayoifuata sio ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. عن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. يوت من يكفني عمل عملي إليك وحيك كتك أمر يمتوم صلى الله عليه وسلم حيك كتك مفونز يمتوم صلى الله عليه وسلم فهو رد أترقش ومنيو الله سبحانه وتعالى هنا هاجنا عبادة أمبايو هكو يفندش يمتوم واك صلى الله عليه وسلم. يقول حذيفة بن اليمان رضي الله عنه وأرضاه كل عبادة لم يتعبدها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا تعبدوها، فإن الأول لم يترك للآخر مقالا. كل عبادة كل عبادة لم يتعبدها أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أما عبادة هي هاوكم وابدنا يوم لواهم صحابة ومتوم صلى الله عليه وسلم فلا تعبدوها. Ibada hiyo usiifanye, usimwabudu Allah na ibada ambayo masahaba hawakuitambua. Fa innal awwal, wale wa mwanzo, hakika wale wa mwanzo, lam yatruk lil akhir maqalan, hawakuachia chochote
wale waliokuja baada yao. Sasa amali yote wanaotaka kuifanya muislamu, wajikaribisha nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Weka katika mizani, je, ndani yake kuna ikhlas? Ikiwa ipo ikhlas, alhamdulillah. Kinachofuata, je, hii ibada ninayoifanya ni hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au la? Hawezi wewe kuwa mwerevu kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye Allah amemteremshia sharia yake, amwamrisha na kumwambia ittabi ma uhiya ilaik, fuata kile unachoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam amrishwa na Allah kufuata wahi. Mimi na wewe ni nani tuzue katika dini ya Allah? Ahlu tariqa, hizo dhikiri za kukohoa mnazozifanya tulikuwa twadhania ni katika vyumba, leo imekuwa mpaka katika kupeleka jeneza pia watu wamekuwa wakikohoa namna ile, wakaaibisha Waislamu wengine, wakapandisha majini, tukaonekana Waislamu ni kana kwamba twaabudu mashetani. Na kweli hawa wanaofanya ibada kama hizi, ukitizama vizuri utakuta kuwa wajikaribisha kwa majini, waliyadhu billah, na huu sio Uislamu, wala hakuna ibada kama hii. Hata siku moja mtuambii kuwa masahaba walisindikiza jeneza la yote katika mmoja wao kisha wakaanza kukohoa au wakaanza kubweka kama mbwa? La wallah. Na hivi ndivyo wanavyofanya baadhi ya watu. Huu ni mfano mmoja, na mifano kama haya yako mingi. Ashabul mawalidi, je, hiyo ibada muna ikhlas ndani yake? Naam, sawa. Je, kuna mutabaa ndivyo alivyofanya Mtume sallam? La, hii ibada mtaregeshwa wenyewe, haikubali Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ushahidi wa maneno ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Ukweli waumiza, lakini ni wajibu zungumzwe. Wa idh akhadha Allahu ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه. ni wajib juu ya kila anayejua akataze jambo kama hili linalozuliwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. katika kila ibada mnaoifanya ambayo hakuifundisha Mtume sallam, leteni ushahidi katika kitabu cha Allah au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hili jambo lipo katika sheria ya Allah. Muislamu, fungua macho, Qur'ani na sunna ziko wazi. Usije ukasema kuwa mimi sijui, nimsikilize nani, wakati Allah subhanahu wa ta'ala amekuteremshia kitabu chake na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuachia sunna zake. Vipi wewe huwezi kuuliza, ndugu yangu Muislamu, hili jambo je, limethubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au la? Swali sahali. Pamoja na kuwa utalaumiwa kwa kuuliza swali hilo, lakini usikubali Hudhaifa akwambia kullu ibadatin lam yata'abbadha ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam fala ta'abbaduha fa innal awwala